Disemba 7, 2022 kutachimbika katika uwanja wa Majaliwa uliopo mkoani Lindi. Mambo ni makubwa kweli kweli. Mechi itakuwa ni Namungo FC dhidi ya timu ya mabingwa mara 28, mabingwa tetezi, hata katika msimu uliopita walifanya vizuri katika kombe la NBC. Hapa si wengine bali nazungumzia Yanga Sports Club. Mechi itafanyika majira ya 1:00 PM. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, mechi ya kukata na shoka, na kila mtu ametamani kujua issue mikaje katika hatua hapa na pale, pengine Yanga Sports Club watebuka kwa kidereka katika mechi hiyo. Na kumbuka Yanga Sports Club ama Namungo Sports Club wanasaka alama tatu ili kisha komba katika msimamo wa ligi, basi wanafanya vizuri katika msimamo wa ligi. Sasa hivi Yanga Sports Club ndio wanashikilia kidedea wakiwa na max nyingi kweli kweli, lakini pia wakifuatiwa na Azam FC, lakini pia wakifuatiwa na Simba Sports Club. Sasa kila mtu ametamani kujua labda timu yake inafanya vizuri katika upande upi, na kila mtu ametamani kujua labda katika hatua hapa na pale kile ambacho anachofanya Yanga ni kipo sahihi zaidi ama Namungo FC kipo sahihi zaidi. Karibu sana, mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendo kabisa, your rich sports, mambo kabisa. Tupo na sana sporti kwa ajili tunakupa kile ambacho unachokiamini. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment hapo. Utakuwa mjanja kila siku ili kupata habari ambazo ni kweli takriban masaa 24. Tunakupa kitu ambacho ni kweli, lakini pia umshtuo babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, kiwezekana mshtuo hata mchopuko. Uombe right now screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa makubwa yamefanyika kwa marefu na mapana, na kila mtu ametamani kujua labda pengine timu yake inafanya vizuri. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28, mabingwa hata katika msimu uliopita walifanya vizuri kombe la NBC, mabingwa tetezi, mabingwa teure kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaliwakilisha vyema Tanzania katika upande wa kombe la shirikisho. Leo wanaenda kufanya maajabu katika uwanja wa Majaliwa, uwanja wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia waziri mkuu na mzungumzia Kassim Majaliwa. Na kila mtu ametamani kujua labda pengine leo Yanga Sports Club wana kipi ambacho wanaenda kumfanya maajabu katika hatua hapa na pale, lakini mbele kocha Nasib Nabi amejipanga kwa kubwa kisha kwamba kikosi chake amejikinua akiwa kama mwalimu mkuu katika kuhakikisha kwamba kile ambacho amekiamini, labda pengine vijana wake wana kipi ambacho cha kufanya katika hatua hapa na pale ili kuhakikisha kwamba wanafanya mazuri yaliyokuwa sahihi zaidi kabisa. Bila kupoteza wakati, basi nikupeleke moja kwa moja kwa kikosi ambacho kikiandaa kocha Nasib Nabi, kocha wa UEFA, kocha aliyofungiwa mechi tatu mara baada ya kutetea katika hatua hapa na pale katika mechi ya UEFA dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa bana, niko na kikosi changu kizito ambacho mingeandaa kocha Nasib Nabi na kocha Kaza. Bana, niko na line up kabisa, niko na Diara, niko na Kibwana, niko na Lomalisa, niko na Job, niko na Bangala, niko na Mauya, niko na Aucho, niko na Shuaboy, niko na Aziki, of course niko na Faisal, lakini pia niko na Tuisila. Katika upande wa sub niko na Msheri, niko na Nkane, niko na Baka, niko na Bryson, niko na G Big Limana, niko na Abundo, niko na Moroko, niko na Morso, niko na Kiazizi, niko na Clement, niko of course Kiazizi upo juu, niko na Clement, lakini pia bila kumsahau niko na bwana Morrison. Sasa mambo ni makubwa kwa ikuwa nacho kikosi dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Majaliwa, katika uwanja wa Majaliwa. Mechi itachezwa 1:00 PM na tupo ndani ya ligi kuu barani. Mambo ni makubwa kweli kweli, ni kuhakikisha kwamba wanamsaka mdede kabisa katika hatua hapa na pale. NBC Premier League ya mwaka huu itakuwaje? Pengine Yanga Sports Club watachukua ushindi ama iwaje? Lakini pengine labda timu fulani itachukua ushindi ama iwaje? Tuone katika hatua hapa na pale, pengine timu ya wananchi inaweza kuchukua ushindi na kuonekana ni moja kati ya timu bora kabisa. Lakini remember msimu uliopita walichukua kombe la NBC, ngao jamii na kila kitu, wakaonekana ndio mabingwa wa msimu uliopita, mabingwa watetezi katika hatua ya hapa na pale. Hicho ni kikosi alichokipanga kocha wa UEFA, na mzungumzie kocha
na sibinabi. Sasa wewe kama mtazamo wao, una mtazamo gani? Niache katika upande wa comment kama shabiki yangu. Na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector Himrich Sports. Sambamba kabisa. Tuko na Sun Sport. Kisha kama una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment. Hapa utakuwa mjanja kila siku kwa sababu unapata kile ambacho unachokiamini iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Kweli na uhakika ni sehemu moja kabisa, ni sehemu mbili kabisa. Nazungumzia Rich Sports sambamba kabisa. Tuko na Sun Sports. Once again, naitwa Screen Protector.